gharama ya maisha inaendelea kuwa juu. Sindio? Hata mambo yale President Kibaki alikuwa amefanya, akatengeneza vizuri mambo ya masomo. Kila mtu wa kawaida akaweza kusomesha mtoto. Sasa inakuwa ngumu kutomeza mtoto siku hizi. Kwa sababu tunaendelea kuongezewa mizigo juu ya mizigo ingine. Fees ya shule imeenda juu. Fees ya university imeenda juu. Bidhaa ya kununua kwa duka imeenda juu. Kila kitu ni juu, juu, juu. Sasa ile story tulikuwa tumeambiwa ya mboto map, kumbe ilikuwa msaa tu. Ilikuwa msaa tu ndio mpeane kura watu waende wakapore. Na ile inaendelea saa hii ni uporaji tu. Usidanganywe na mtu. Mkiambiwa mafuta inaenda juu, haiendi juu bure. Ni kwa sababu kuna mtu anapora. Tunaelewana? Tunaelewana? Wangapi wanataka tumalizane na hawa watu wakati kifika? Wangapi wanasema wakati kifika tumalizane na hawa watu? Nione kwa mikono juu, nione, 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 nione. Asanteni sana.